السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، خالق الخلق أجمعين، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه مجودين بكتاب المبين إلى يوم الدين. أما بعد، أن أشكر الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحياكم بالتحيات الإسلامية، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا طالب، ميمي ني mwanafunzi أتعلم في المدرسة أحباب الرسول، يعني najifundisha katika مدرسة أحباب الرسول تحت معلمنا chini ya usimamizi wa mwalimu wetu Suleiman bin Salim wa Daud. واسمي إسماعيل بن رمضان وعبد الله. أما مادة اليوم، أما مادة yangu leo، أريد أن أتحدث، ninataka kuelezea kuhusu swala. فانسويتو واستمعوا، كاين كيميا لمنسكيليزي. أيها الحاضرون لعلكم تفلحون. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu، kabla sijaingia katika mada yangu husika ambayo imebeba jina la swala، kwanza inabidi tutambue na tufahamu lengo la kuumbwa kwetu ni nini. Je, Allah alikuwa na makusudio gani mpaka katuumba؟ Basi naomba mtulie، mfuatilie na mzingatie kile nilichotaka kuwafikishia haswa nyinyi Waislamu mliohudhuria katika mahafali haya ya wanafunzi wa Al-Madrasat Ahbab al-Rasul. Madrasa ambayo madrasa hii inaanzishwa siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi wa pili 2014 mpaka tarehe leo. Hii madrasa imetimiza miaka 9 wiki 2 siku 5. Na naamini faida nyingi zitapatikana, tusemeni inshallah. Uongozi al-Madrasa Ahbab al-Rasul umenipa ujumbe ili niwafikishie Islamu wa kitongoji hiki cha Mburahati Mianzini. Ujumbe ambao umeandaliwa na ustadhi wangu Suleiman bin Daudi. Ila yeye mwenyewe atafurahi sana ukimuita kaka Suleiman. Kwa jina la Rahman, Allah amzidishie imani, atufundishe Qur'an tena kwa yakini kutoka maoni. Tusemeni insha Allah. Ustaz Suleiman amenifundisha maneno matukufu ambayo yanapatikana katika juzuu 27 aya 51 sura 56 sura Dhariyat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama khalaqtul jinna wal unsa illa liya'budun. Sikuumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo moja tu la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kujua lengo la kuumbwa kwetu ni nini, basi naomba tutambue na tufahamu faida za ibada. Na ibada zipo za aina tofauti tofauti. Mimi leo nitazungumzia ibada ya swala. Na uwezi kuingia katika ibada ya swala kama una ujuzi na hiyo ibada. Hapa nalenga wale wazazi au walezi wasiopenda kuwapeleka watoto zao madrasa au wazazi wanaowazuia watoto zao kwenda madrasa. Na ninaapa wallahi thumma wallahi mtaenda kuulizwa siku ya kiyama watoto wenu mlialea katika mazingira gani. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul 'an da'iyatihi. Tambueni kuwa nyinyi ni wachunga na mtaenda kuulizwa kile ambacho mlichokichunga. Tatizo haya si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tatizo la wazazi wa sasa wanaipenda dunia kuliko akhera. Utamkuta mzazi anashtumu walimu wa madrasa kwa sababu mwanafunzi anachelewa kutoka madrasa. Mwanafunzi anatoka saa 1 au saa 2. Ila mwanafunzi huyu huyu wanapelekwa tuition saa 12, anatoka saa 2 au saa 3 muda mwingine. Ila cha ajabu haulizwi kwa sababu anaenda kujenga maisha hapo baadaye. Huu ni msiba mkubwa sana. Tusemeni inna lillahi inna ilaihi rajiun. Ustaz Suleiman amenifundisha maneno matukufu ambayo yanapatikana
katika sura tu katika sura tu ika bismillahir rahmanir rahim iqra bismi rabbikal ladhi khalaq soma kwa jina la mula wako aliyekuumba. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tusomeni sana elimu yetu ya dini ya Kiislamu. As-salatu mimaduddin, swala ndio ufunguo wa dini. As-salatu miftahu kulli khair, swala ndio ufunguo wa khair zote. Allah atakujalia watoto wema, Allah atakulinda na maadui na mashetani zako. Awwaradakum swala, wafundisheni watoto wenu kuswali. Baada ya tamami sab'a sinina, baada ya kukamilisha miaka saba. Wadharbuhu wana tarkiha, na muapige pindi wanapoacha kuswali. Baada ya kamari, baada ya kamari ashara sinina, baada ya kutimiza miaka kumi. Wabillahi taufiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Thank you.